Kwingineko, taharuki imetanda kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana kufuatia vifo vya wachungaji wawili waliouawa na wezi wa mifugo. Tukio hilo lililofanyika katika kijiji cha Lami Nyeusi, kata ndogo ya Nasolot, aidha liliishia watu kadhaa kujeruhiwa, mbali na mifugo zaidi ya 200 kuibwa. Kina mama na watoto waliotoroka makwao wakisaka usalama. Ndiyo hali inayoelezea matukio hivi punde kabisa ya hali tete katika kijiji cha Lami Nyeusi, kata ndogo ya Nasolot, kwenye mpaka wa kaunti za Turkana na Pokot Magharibi. Na ingawa hawajui ni wapi waendako, kina mama hawa sawa na wakazi wengine waishio kwenye mpaka wa kaunti hizo mbili, wanaona ni heri watoroke na kuyaacha makazi yao kuliko kuishi na kisha wavamiwe na hatimaye wauawe na wezi wa mifugo. Siku mbili zilizopita, wezi wa mifugo wanaodaiwa kutokea kaunti jirani ya Turkana wakipitia njia iliyopo kwenye vilima vya Parkweo walikivamia kijiji cha Lami Nyeusi katika kaunti ya Pokot Magharibi na kuiba mamia ya mifugo. Ng'ombe 400 ilienda. Mbali na kuiba ng'ombe, wavamizi hao wanaokadiriwa kuwa zaidi ya 100 waliwaua mifugo wengine kwa risasi. Na ukatili ulipozidi, wakaamua kuwachinja na kuwakatakata ng'ombe wengine walipokuwa wakiendelea na safari. Waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya wamishonari ya Ortum kabla ya kuhamishwa katika hospitali ya kaunti ya Kapenguria, lakini kutokana na mgomo wa madaktari unaoendelea wakarejeshwa tena katika hospitali ya Ortum. Kaimu kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi, Khalif Abdullahi, alithibitisha kwamba watu wawili wameuawa na kwamba polisi zaidi wametumwa katika eneo hilo ili kudhibiti hali, ikiwemo polisi kutoa ulinzi kwa magari ya uchukuzi na abiria inayoendesha shughuli kwenye barabara kuu ya Lodwar kuelekea Kapenguria. Hii kitu imeadhiri elimu kwa upande ya Pokot. Karaya nasari ambayo mimi nilijenga iko wapi? Na kufuatia kile unachodai kwamba kutelekezwa na serikali, wengi wakazi wameamua kujipa ulinzi kwa kumiliki na kujihami kwa bunduki. Shadrack Miti, KTN Leo.